Hii ikiwa ndio hatima ya ziara ya kwanza katika hospitali ya Ladnan Pangani, wanafunzi hawa wanaonekana wakiwa tayari kuingia katika gari kwa ajili ya ziara ya pili. Karibu nami ni mmoja wa viongozi wa Kiislamu, Sheikh Hamis kutoka Ruiru. Naona yupo tayari kuingia katika gari hili. Tukiangalia katika mlango wa gari hili, tunaona baadhi ya wanafunzi wa Kiislamu tayari.